Hey, msani. Ah, nimekupata. Ni unafanya? Chorea, chorea, chorea. Rada, nakuja sitting naambiwa ati coach call. Rada. Shout, mazee. Mbona unapika? Mazee, usikii tumekuwa na issues na wife. Ha? Menipata kwa simu. Sasa ni kama alikuwa ananishuku. Akachukua hiyo simu. Wow. Sasa kanipatia option mbili. Ha? It either nimpe password, ama nimpikie 2 months. Wow. Usiniambia ule mpe. Hai, kani. Kaso ya mia bana. Wa? Hai, kwa hivyo unampikia buffet. Zena mia aji. Siki jana nimempikia hindo miataki kitu ya kuchemisha. Hai, na hizi ya kuchemisha? Zizi, lakini ninachemisha rice leo ni karanga lafu ni freeze. So unampikia 2 months? 2 months, man. Dance kwa mwisho. Bro, nimeanza tu jana maze.